Tuendelea na kipindi chetu, ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia SUMIF function. Yes, kama unakumbuka nishakuelezea, ukishakutana na neno if kwenye formula yako, na maana tuna condition fulani au criteria fulani ambayo tunataka formula yetu au range yetu ikizi hizo criteria. Yes, kwa mfano hapa mimi na bidhaa hapa ninazouza, lakini pia nina kiasi cha kila bidhaa. Yes, sasa hapa mimi nataka niangalie kila bidhaa nimeuza shilingi ngapi. Kwa mfano hapa nilikuwa tunauza kuku, kuna kuku random huku. Nataka nijue bidhaa kuku tu jumla nimeuza kiasi gani. Kwa hiyo nataka nijumlishe gharama za kila kuku nilizouzia, kama hapo unavyoona. Nije kwenye bata hivyo hivyo, nije kwenye kondoo the same, nije kwenye nanasi hivyo hivyo. Kwa hiyo nitakachokifanya hapo, mimi naandika sawa na SUMIF. Baada ya SUMIF nakuja kwenye bidhaa zangu hizi, nina highlight hapa ndo range yangu, kwamba kwenye hii range na highlight ile range yangu yote kwenye bidhaa zote nazouza, na ila koma kwenye hiyo range. Nataka nije nitafute kuku peke yake kwenye hiyo range yangu, nataka nije nitafute kuku koma. Baada ya kwenye hiyo range kutafuta kuku, na kuja sasa na kuja kwenye range sasa ya hicho kiasi, na kuja kwenye range ya kiasi kama kawaida na drag. Yes, nikiwa maana kwamba sasa natafuta kwenye range yangu, natafuta kuku peke yake. Nikishapata hizo kuku peke yake, na kuja nafanya summation ya kuku tu. Yes, kwa baada hapo nafungia, ili nikisha drag basi formula yangu isiweze kuhama. Nafungia kama kawaida, ili nikidrag formula yangu isiweze kuhama, kama unavyoona hapo, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu. Nafungia kama unavyoona hapo. Yes, kwa nikishamaliza hapo basi napiga tu enter. Napiga enter. Kwa hapo sasa naweza tu nika drag sasa ili nipate au ingine. Yes, kwa mfano hapa kuku nimeona kuna 100,000, kuna jumla kuku ni 400,000. Kwa hapa nikibadilisha hapa hivi nikaweka 200,000 hapa hivi, na hapa itakuwa 500,000 kama unavyoona hapa. Yes, hapa nikiweka 1,000,000, nikiweka 1,000,000, ina maana hapa tayari itakuwa itabadilika pia, itakuwa 1,103,000. Yes, hapa nikiweka 1,100,000, 200,000, 300,000, sorry, hapa tayari itakuwa ni 1,106,000. Kwa hiyo nitakuwa nabadilisha hivyo hivyo the same. Kwa nikija mfano kwenye bata hapa kuna 8,000, tuchukulie sasa hapa nifute hii hapo, inakuwa 6,000. Kwa hapa nije niweke labda 1,000,000, 1, 2, 3, ina maana hapo itakuwa ni 1,000,000 na 6,000. Yes, kama unavyoona hapa, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, tafadhali subscribe ili uweze kupata mafundisho yote yanaendelea kwenye channel yetu, lakini share, like na comment. Karibu kwenye tutorial inaendelea. Asante sana kwa kusikiliza na kufuatilia Excel.